Ulimwengu huu asili, this natural world. Ulimwengu huu asili na maisha haya asili katika ulimwengu wa asili unatawaliwa na ulimwengu wa roho. Ina maana idhini au access na uwezesho wa mafanikio unatoka katika ulimwengu wa roho. Lazima wewe ulijue. Idhini ya kufanikiwa kwako na uwezesho wa kufanikiwa kwako vinatoka kwenye ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho upo wa namna mbili, ambazo hizi ndio falme zenyewe, ni falme mbili. Ulimwengu wa roho wa giza na ulimwengu wa roho wa nuru. Ulimwengu wa roho wa giza ndio unaotawaliwa na shetani. Ulimwengu wa roho wa nuru unatawaliwa na Mungu. Sasa hizi ni falme mbili, ndio hizo sasa tunaziita ni ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Sasa kwenye maisha haya ya kawaida, ukiona mtu amefanikiwa sana kwenye eneo lolote lile la maisha, ujue kuna kanuni fulani au kuna siri fulani alizogundua na akakubali kuweza kuzitekeleza, ndipo akapata mafanikio. Sasa zipo kanuni za mafanikio za kiroho na zipo kanuni za mafanikio za kimwili au za asili. Yaani kuna spiritual laws ambazo pia tunaziita ni supernatural laws, na kuna natural laws. Kwa kuna supernatural laws na natural laws. Kuna spiritual laws na hizo ambazo ni za kawaida. Sasa unaweza ukatekeleza vizuri kanuni za asili za kawaida. Sasa kanuni za asili ni kama hizo ambazo zinafundishwa na hawa motivational speakers au wale ambao wanafundisha psychology of success. Watakwambia fanya kazi kwa bidii, watakwambia kanuni za biashara, utakufanya wewe kwenye biashara, ufanye hivi, ufanye vile, ufanye vile, ufanye vile. Kama ukiingia kwenye kilimo watakupa kanuni za kufanikiwa kwenye kilimo, ulime kwa namna hii. Kilimo ni sayansi, kwa hiyo lazima ujue sayansi ya kilimo na utekeleze vizuri, utafanikiwa. Unaona Kama ni kwenye ufugaji lazima uwe na nini? Uijue sayansi ya mifugo. Utafanikiwa kwenye ufugaji ukiwa unajua sayansi ya mifugo na ukazingatia kanuni zake zote. Kwa maana unapozingatia unatumainishwa hivyo ya kwamba unapozingatia kanuni za mafanikio kwenye ulimwengu wa kawaida, ni kweli utayapata mafanikio. Lakini uzoefu umeonyesha kwamba hata baada ya kufuata kanuni hizo kwa umakini kiasi gani, bado wengi wanaishia kufeli. Alafu mtu anakuwa frustrated kwamba nimetia bidii. Wanakuambia kama nyingine ni kutokukata tamaa. Wewe bila kupambana, hata kama ukifeli jaribu tena, ukifeli jaribu tena, ukifeli jaribu tena, kuna siku tutafanikiwa. Kuna watu wanajaribu na kujaribu na kujaribu mpaka wanakufa maskini, wanakufa hawajafanikiwa. Kwa sasa kumbe ili ufanikiwe haitoshi kuzingatia zile kanuni tu hizi za kawaida katika maisha haya ya kawaida. Kanuni zingine ni za mambo ya uchumi, kanuni zingine ni za mambo au ni science kama hivyo nilivyosema, ya mambo ya kilimo, mambo ya ufugaji na kadhalika, uendeshaji wa biashara na mambo kama hayo. Sasa mbali na kuzitekeleza hizo, ni lazima uzijue kanuni zinazoendesha ulimwengu wa roho. Jamani, tuko pamoja? Sasa hao watu ambao tunasema hawana Mungu wanafanikiwa kwa sababu wanaanzia huko. Na kuna mwingine anaweza kawa alijaribisha mara kadhaa akafeli, wakamwambia Bwana, wewe utasota sana, kama unataka tukujulishe, tukwambie wenzako wao tunafanikiwaje. Utafanya biashara unafeli, watakwambia sasa, kuna mtu atakayeonekana kama anakupenda vile, kama rafiki yangu, wewe kama unataka utoboe kwenye biashara, mimi nitakwambia ufanyeje. Sasa si atakao kuambia, atakupeleka kwa mganga wake. Hello. Na mambo mengine utakayoambiwa huko yatakuwa ni mambo sio mepesi. Ndio huko sasa ndio mwanzo kutoa makafara na mambo kama hayo, si ndio? Sasa unakuta kwamba watu wamefanikiwa sana kwenye biashara, wakawa matajiri, wakawa mamilionea. Lakini kuna siri ambazo
wanazo za ulimwengu wa roho. Ni kweli katika ulimwengu wa kawaida wanaweza kupa na ushuhuda, huyu bwana usimwone huyu alianza alikuwa mshona viatu tu huyu. Alikuwa anashona viatu, alianza katika jina la Mungu tu, alianzisha kwa kioski hivyo, lakini leo hii ni milionea. Watakuonyesha zile processes, yani ile michakato yake tangia umaskini na vile alivyoanza kwa kutumia nguvu, kama anavyosema mtaji wa maskini ni nguvu zake. Alafu vile alivyopanda taratibu mpaka baadaye amekuwa tajiri sana. Sasa wewe anza kufuatisha. Alianza kidogo kidogo, alienda akapanda, utajitahidi kadri iwezekanavyo, lakini hautoboi. Kumbe huyu mtu zipo kanuni za kiroho ambazo hawezi kuzisema hadharani. Kama alienda kwa mganga akampa sharti na kutoa pengine mtoto wake mpendaye, hata kwambia mimi msione mimi tajiri. Nilianza kiwa maskini, baadaye niona sasa mimi kwenye biashara sitoboi, kwa hiyo nilipoenda kwa mganga akaniambia nitoe mwanangu nimpendaye, au nitoe mke wangu, au baba yangu mzazi, au mama yangu mzazi, hata kwambia hayo.